Mtakatifu Valentino ni mtakatifu wa wapendanao. Ni mtakatifu wa wapendanao, kwa sababu yeye aliwapigania wale wachumba, wale watu wanaopendana. Alifanya juu chini ikiwezekana kwamba hao wanaopendana, hao vijana ambao wanapendana, wachumba hao, wasiishie tu katika kupendana, mwisho wao wakaishia katika kutenda dhambi, uasherati na uzinzi. Hapana, wafunge ndoa. Kwa hiyo alipambana juu chini, angalau vijana wengi wafunge ndoa. Na kweli alifanikiwa, lakini alifanya kazi hii katika mazingira magumu sana. Mtakatifu Valentino, naomba niwakumbushe kitu kimoja katika historia yake. Huyu mtakatifu aliishi katika karne ya 3. Aliishi katika kipindi cha madhulumu ya mfalme Claudio wa pili, mfalme wa Roma. Kipindi hicho cha mfalme Claudio wa pili cha madhulumu ni kipindi ambacho sisi wa Kristo katika historia yetu tunakumbuka kwamba Wakristo waliotangulia waliteswa sana, waliteseka sana, waliwekwa magerezani. Lakini kwa sababu ya mtakatifu huyu Valentino, tutakachokumbuka ni kwamba kipindi Wakristo walio katika magereza wanafungwa na kuteswa, huyu mtakatifu alifanya juu chini kuwaimarisha katika imani. Kwa sababu kipindi cha madhulumu ni kipindi ambacho watu wanakuwa na mashaka. Watu ambao sasa walitegemea kwamba kutegemea kupata msalaba, sasa wanapopata msalaba wengine walikuwa naacha imani. Lakini mtakatifu Valentino alifanya kazi hiyo ya kuimarisha imani ya Wakristo hawa. Kwa Bwana Mungu ni mwaminifu. Niendelee kushika njia hii, njia ya mateso. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alipitia njia hii. Kwa hiyo msiache. Akafanya kazi hiyo kipindi cha madhulumu, kipindi cha Claudio wa pili. Lakini kipindi hicho alipata tena mahangaiko makubwa sana. Ukumbuke kwamba mfalme Claudio wa pili ni mfalme ambaye kwa tabia zake alikuwa ni mfalme katili. Alikuwa ni mfalme katili. Na kwa sababu ya ukatili wake, vijana wengi waliogopa kujiunga na jeshi lake. Sasa tukijiunga na jeshi la huyu mtu katili itakuwaje? Kwa hiyo vijana wengi wakawa wanarudi nyuma, hawataki kujiunga kwenye jeshi lake. Sasa huyu mfalme Claudio wa pili, kwa kuona jambo linatokea, akawa anajiuliza kwa nini vijana waingie katika jeshi lake. Akaona inawezekana labda kwa sababu wana familia. Sasa kwa makini, inawezekana kwa sababu wana familia zao na wanawake zao wanaowategemea, hawapendi kuacha familia zao kujiunga na jeshi. Kwa sababu hiyo Claudio wa pili akaamuru kwamba sasa kuanzia leo vijana hamtaruhusiwa kufunga ndoa mpaka mwingie jeshini. Na mnapofikisha umri wa kupigana ukishaisha, umri wa kijeshi ukishaisha, ndipo mtakapofunga ndoa vijana. Akaweka sheria kali sana, shuruti kali sana. Mfalme Claudio wa pili. Sasa katika kipindi hicho huyu mfalme Claudio wa pili anaogopesha kama nini? Mtakatifu Valentino, padre na daktari, anajitokeza kuwasaidia vijana, anawafundisha ndoa kwa siri kabla hajaenda jeshini. Anawafundisha ndoa kwa siri. Maana yake anaenda kinyume na nani? Na mfalme Claudio wa pili. Sifa Yesu Kristo. Kwa sasa mfalme Claudio anapogundua jambo hilo kwamba huyu Valentino anafanya kazi ya kuwafundisha watu ndoa kwa siri, akapanda na hasira nyingi sana. Sema sasa kama unafanya jambo hili, naomba na mimi nifanye kitu kimoja. Wakamshika huyu mtakatifu Valentino akiwa padre na daktari, wakamweka gerezani. Kama ngoja nimweke gerezani, hii kazi tunayoifanya sio nani ataifanya. Valentino akapata changamoto hiyo, akaenda gerezani. Lakini mtakatifu Valentino kwa kusukuma na upendo aliokuwa nao, upendo wa kazi yake ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, akaendelea hata alipofika gerezani siku ya kwanza, day one, anafika gerezani mtakatifu Valentino, yule askari ambaye alikabidhiwa kwake aondoke gerezani, yule askari alikuwa na mtoto wake kipofu, alikuwa na binti yake kipofu. Sasa huyu mtakatifu Valentino akaona kumbe na hapo kuna fursa ya kumtumikia Mungu, akamwombea yule binti kipofu, binti naye akapona.
historia. Binti akapona. Yule binti alipopona, familia nzima na yule askari wote wakamwongokea nani? Mwenyezi Mungu, wakawa Wakristo. Kwa Mtakatifu Valentino akiwa gerezani akaendelea kufanya kazi ya Mungu. Anawapatia matumaini wale waliokuwa nao gerezani ule. Anawafundisha mambo ya imani, anawaimarisha, anafanya kazi kama hizo. Lakini katika hali kama hiyo, Klaudio wa pili mfalme alikasirishwa zaidi na zaidi. Sema sasa, wewe nimekutoa mtaani, nimekutoa huko ulipokuwa nje, nikikuzuia usafundishe watu ndoa, vijana ndoa ili waingie jeshini. Sasa bado naingia gerezani, bado naenda kuhubiri imani ya Kristo. Hata akamtishia, akamwambia bwana, kama imani yako, na sivyo usipoabudu miungu ya kiumi, mimi nakuua. Sasa Mtakatifu Valentino kwa matendo yote ambayo alikuwa ameshafanya na Mwenyezi Mungu alikuwa ameshamjalia nguvu zote hizi na ujasiri wote, Mtakatifu Valentino hakuogopa, akawa tayari kufa kwa ajili ya imani. Akawa tayari kufa kwa imani. Na hizo siku za mwisho alichokifanya, alifanya kitendo cha upendo mkubwa sana. Mtakatifu Valentino alimwandikia barua yule binti ambaye alikuwa ameponywa na Mungu kwa njia yake. Akamwandikia barua kumwaga kirafiki. Lakini mwisho katika maandishi ile barua akaandika kutoka. Maana si ukiwa unaandika barua sio unaweza kufika mwishoni ukaandika rafiki yako wa dhati, ukamaliza ukaandika labda rafiki yako wa dhati labda. Sasa huyu akaandika mwishoni mwa barua pale, akaandika kutoka kwa Valentini wako aliyekusaidia mpaka ukapona kwa neema ya Mungu. Andika pale. Hiyo barua ikamfikia yule binti. Unaona bwana? Na baadaye sasa Mtakatifu Valentino padre na daktari jasiri, basi akapigwa virungu vya kutosha. Na mwisho akakatwa kichwa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1969. Basi Wakristo kama wanafunzi wa Yohane Mbatizaji walivyofanya, kwenda kuchukua mwili wa Yohane Mbatizaji na kuzika, hivyo hivyo Wakristo wakamchukua wakamzika pale kwenye barabara za Flavia huko Roma. Na baadaye mwili wake ulihamishwa akazikwa katika makaburi ambayo kwa chini ya ardhi huko kwenye bazilika iliyojengwa na Papa Julius wa kwanza mwaka 1950. Na baadaye Papa Gelasius ndiye alimtangaza kwamba huyu ni Valentino. Msifu Yesu Kristo. Mtakatifu Valentino, hiyo ndio historia yake fupi ya maisha yake. Unaweza kuona kwamba katika maisha yake alipata misukosuko yote hiyo. Wakati unapokuwa unaishi duniani, wakati mwingine mambo mengine ni magumu kufanya kwa sababu kuna nguvu kinzani. Kuna Klaudio wa pili. Lakini Mtakatifu Valentino leo hii tunaposherehekea sherehe yake, wapendwa, naomba tukumbuke hilo kwamba tusiogope, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayetetea. Unaweza ukafikiria jambo kama na Mwenyezi Mungu alikuwa anajionyesha katika maisha yake. Huyu mtu amepelekwa gerezani, lakini bado gerezani Mungu ni nafasi ya kufanya muujiza. Binti anaponywa. Hiyo ni ishara wazi kwamba Mwenyezi Mungu hakumtupa huyu jamaa. Alikuwa pamoja naye na hili jambo likatokea. Hata wewe usiogope, hata na mimi usiogope. Wakati mwingine una huduma ambayo unatakiwa kutoa katika nafsi yako. Una wito ambao unatakiwa kufanya. Lakini unataka kufanya nianzeje katika hali kama hii ya kuogopesha? Wewe fanya tu ukijua kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, atathibitisha kila kitu unachokifanya, utatina utakapoomba. Sifa Yesu Kristo. Kwa hiyo jifunze hilo jambo, lakini pia tujifunze kuwapigania wapenda nao. Siku ya Valentine Day ni siku ambayo watu wanavaa nguo nyekundu baada ya kuchuna. Rangi nyekundu. Kile bwana mimi ninachowaomba, haya mambo yasiyo maigizo. Leo bwana mambo yasiyo maigizo. Siku ya Valentine ndio ikawa siku ya kukumbuka tu wapenda nao. My Valentine, siku ya Valentine, hapana. Hii shughuli ya upendo hauna wakati kama bwana.
wakati huu, hii siku ndio tutakuwa nasherekea kwa bwana ni mwijuka ni kwenda. Hapana, mtendo unapaswa kwenda mwijuka buli kile kilo cha Mungu ndio mwijuka kilo cha mbele mwaka mbanzo wakati kilo cha mwisho. Huo ndio upendo huo. Na kama unataka kupenda wapendwa, kama unataka kupenda, sharti ni moja.